Bwana, moja kwa moja niko hapa Morocco katika jiji la Casablanca. Na hapa ni maandalizi kuelekea kuangalia mechi ya kesho kati ya Morocco na Brazil. Sasa naye ndugu yangu kutoka Kenya, huyu ni mtangazaji kutoka KBC pale Kenya. Anajitambulisha mwenyewe. Jina lako nani? Majina kamili nafahamu kama Dismas Otuke. Dismas Otuke. Uko hapa kwa ajili ya kushuhudia mechi ya Morocco na Brazil. Unajisikiaje kwanza? Mwanzo ni fursa ya mwaka. Tuna karne, maana ukiangalia mechi kama ile tulitarajia hata katika finali ya World Cup iliyopita tukipata, maana timu mbili hazikutana. Na sasa hivi tunazungumzia Brazil timu bora duniani katika msimamo wa FIFA, tunazungumzia Morocco timu bora Afrika katika msimamo wa FIFA. Hiyo ni kwani mechi kali sana, na kwa kuwa kama Morocco tuko nyumbani, huenda mechi ikawa ni ya kufana tena zaidi kuliko hali. Kule kwenu wanasema kama mtoto atumi dukani. Mtoto mtumi dukani, labda ukimtuma umpe change kamili. Kabisa. E bana, Amrouche umemsikia akiongoza Stars dhidi ya Uganda. Stars amemkalisha Uganda kule Ismailia Misri. Pamoja. Mwanzo pongezi kwa niaba wa Tanzania wengine. Bwana nimesikia. Ni matokeo ambayo ni mazuri. Ndio. Mwanzo katika ukanda wa Afrika Mashariki pia katika taifa la Tanzania. Ndio. Ukiangalia kwamba tunatarajia kwamba Tanzania wamepata ushindi katika mechi ya Uganda dhidi ya Uganda. Kwa hivyo ni mwanzo mzuri mwanzo kwamba Tanzania mko katika harakati ya kufuzu kwenda Afrika. Ndio. Ndio. Na Amrouche unamzungumzaje? Alipita Kenya wakati fulani. Amrouche alipokuwa Kenya rekodi yake hakuwahi kupoteza hata mechi moja. Hakuwahi kupoteza mechi hata moja. Kwa hiyo yule ni asset ambaye amempata. Kwa hivyo mkizungumza vizuri, mweka vizuri. Hapo matokeo bana anasema Amrouche ni asset ambayo tumeipata. Akiwa Kenya hakupoteza mechi hata moja. Mimi niko hapa Casablanca kushuhudia mechi ya Morocco na Brazil. Amesema hapa kwamba bwana hii ni fursa tumeipata, maana kama wababe hawakutana kombe la dunia, ndio wanakuja kukutana sasa mechi ya kimataifa ya kirafiki. Bwana kutoka Casablanca Morocco, mimi ni Maulid Kitenge. This date, yes, yes. Okay. Now, this is Moroccan soup. Okay. Yes. Yeah. Take and then you yes. You show me. Okay. Okay. Oh, this is that? Yeah. Yeah. Yes. Very nice iftar. Yes. We have dessert. Dessert. Yeah. Okay. And fruits. Fruits. Wow. And a pancake. Okay. Okay. And okay. Okay. Thank you. Maandalizi ya iftari hapa Casablanca. Walikuwa wanajaribu kunionyesha iftari ambazo wanazo. Kwa hiyo tunajiandaa, muda sio mrefu tutakuwa tunafuturu. Hii ni Casablanca na kama mnavyojua niko hapa kwa ajili ya kushuhudia mechi ya Morocco na Brazil kesho usiku, mechi ya kimataifa Morocco na Brazil, big match. Hotel Idu Umpa. Hotel Idu Umpa.
Idumva, naambiwa hii ni hotel Idumva ni five star. Yeah, in Casablanca. Yeah, in Casablanca, yeah. Yes. Sawa. Okay, thanks. Thank you. I can't.